Kwa majina naitwa Martin Wekesa, Deputy Sub-County Police Commander Nakuru East. Leo tumekuwa na mkutano na watu wa Boda Boda ambao tunajua ni sekta ya maana na wanaweza kutusaidia katika hali ya kudumisha usalama katika Nakuru East, especially wakati huu napokaribia election. Kwa hivyo tumekuwa na wao, tumejadiliana na wao, tumebadilishana mawazo na sasa ni kufanya kazi. Haswa tunainsist watusaidie na information. Haswa watu ambao ni wahalifu wanatumia pikipiki wakijifanya ni watu wa bodaboda na sio watu wa bodaboda. Kwa hivyo tumekubaliana wakipata watu kama hao watakuwa wanajulisha sisi na tunasaidiana katika kudumisha usalama.